Je, mask inafaa ifunike sehemu gani ya uso? Mwanzo mapuani kwa chini. Je, binafsi unavaa mask kwa sababu gani? Nishishikwe na corona. Watu wengi wanavaa mask kwa kuhofia nini hasa? Asishikwe na polisi. Usishikwe na polisi. Na wengine wanavaa mask kwa sababu gani? Asishikwe na corona. Kwa wale ambao hawajaanza tabia kuvaa mask, wewe unawaambia nini ili wabadili tabia yao hii? Corona yaua, wafae mask. Asante sana Bishara. Naongea na nani? Silvia. Je, mask inafaa ifunike sehemu gani ya uso, Silvia? Pua kwenda chini. Ukishajifunika pua na mdomo, watakana ujikinge usishike sehemu gani ili usije kuambukiza virusi vya corona? Macho. Macho. Kwa nini wenzako ambao hawavai barakoa wanazunguka mtaani bila barakoa, utaambia nini Silvia? Wale rafiki zako. Wavai barakoa kwa sababu gani? Wasishikwe na corona. Asante sana. Haya, sawa sawa. Mzee wangu, barakoa inatakana ifunike sehemu gani ya uso? Inatakana ifunike pua na mdomo. Binafsi unavaa barakoa kwa sababu gani? Navaa kwa sababu ya kukinga corona. Kujikinga na virusi vya corona. Ndio, ndio. Kwa wale ambao hawajaanza kuvaa barakoa, ama wanavaa barakoa lakini wanavaa sangine hawavai, wanageresha geresha. Wewe unawaambia nini? Wabadilishe tabia yao hii. Waache kupuuza mambo ambayo yametokea ulimwengu wote. Corona inaua kuliko hata ukimwi. Ukimwi utajikinga na dawa, lakini corona haina dawa ya kujikinga nayo. Kujikinga na corona ni kuosha mikono, kuvaa barakoa na kutosalimia watu na mikono ama kugusiana. Mzee wangu, je, hamasisho tunaloendelea nalo lililodhaminiwa na shirika la Mewa, hamasisho hili lililodhaminiwa na shirika la Mewa, unalichukuliaje? Nalichukulia ni muhimu sana. Na tena ni bahati kupata watu kuelezwa kila mahali, nyumba kwa nyumba. Je, ungependa tuendelee na shughuli hii? Muendelee hivyo mpaka siku ile Mungu ataleta badiliko duniani. Asante sana mzee wangu. Ah, tunashukuru mwanangu.